naitwa sipi amina ramadhani haigai aka Mrs. finance ni financial educator and coach kutokea Achieve finance. na kazi yetu kubwa pale ya finance ni kutoa elimu ya fedha ni taasisi ambayo imejikita kwenye kutoa elimu ya fedha kwa watu ili kuwasaidia watu kuwa na uwezo wa kusimamia fedha zao wajue namna bora ya kuweka akiba na kuwekeza na tunza pesa zao kuzikuza kuzisimamia ili wapate matokeo ambayo wanayatarajia kwa hicho hicho ambacho walicho nacho lakini pia wakiendelea kujiongezea thamani wao wenyewe ili waweze kufanya vitu vinginevyo na kuzidi kuongeza kipato kwa sababu tunaamini ukiwa na kipato ambacho kinatosheleza basi unaweza kuweka akiba na kuwekeza na kujipanga kwa uzuri zaidi kwa hiyo niwashukuru sana Sibuka fm kwa kuniapatia nafasi hii niweze kuongea kuhusu vikoba actually viobawenyee navipenda sana vikoba kwa sababu nipo kwenye vikoba uh, actually ni kimoja sipo kwenye kwenye vikoba vingi kipindi nilikuwa viwili lakini baadaye nikaachana na kimoja nikabaki na kimoja ambacho ninachoa kwa paa leo kuanzia mwaka 2015 ambako tulikianzisha sasa uh, vikoba ni nini vikoba ni kifupi cha neno linalomaanisha village community banks ndo ukifupisha lile neno unapata vikoba sawa eh? vikoba kwamba village community banks na kama unavyoona kwenye hilo neno uh, kuna hiyo bank kwenye jina kwenye, kwenye hilo kuna bank kama ni village community bank kwa hiyo kama kuna banks tunategemea kwamba uh, kwa namna moja ama nyingine hivi vikoba vinakuja kufanya shughuli kama ambazo benki zinafanya na ninaposema shughuli ni ile shughuli kuu shughuli kuu ya benki sababu benki hizi bwana zimeingia kwenye mambo mengi sana lakini which is so good na mambo mengine anaenda kugusa jamii na kadhalika lakini kuna ile shughuli kubwa ya benki pasipo kufanyika ile shughuli tunaeza tukasema hapa hakuna benki ambayo mara nyingi ni kuweka na kukopesha Kwamba unaweka pesa za watu and then unakopesha watu unapata faida ndio maana hata kwenye taarifa za fedha za mabenki huwa wanatuonyesha pale kwamba faida wanayopata kutokana na riba ya kukopesha hiyo ndo, ndo among the sources kubwa za, za fedha au faida kwa mabenki kwa hiyo tunategemea kwamba hata uh, vikoba kwa sababu wana hiyo neno banks wanakuja kufanya ile shughuli kuu ya benki sawa tutaelezea eh? huko mbele kidogo lakini sema tu watakuwa wanaifanya kwa udogo fulani hiyo tutafahamishana zaidi lakini uh, tunasema kwamba vikoba ukijaribu kufatilia history na, na ukifanya research yako unagundua kwamba vikoba vilianzia kwenye nchi za west africa sawa nchi za west africa ndiko ambako vikoba vilitokea na vilikuwa vinaanzishwa na wanawake ili wao wanawake waweze kujisaidia kiuchumi wakiwa pamoja kwa kuweka pesa pamoja kwa kukopeshana kwa kufundishana mbinu mbalimbali mbali za kutoboa katika biashara zao labda kama wanasindika chakula wapak vipi mbinu za, ku, za, za kufanya marketing kwa sababu wanapokuja pamoja inamaana kwamba wanakuja watu ambao wana ujuzi tofauti tofauti kwa hiyo wana namna ya kusaidiana na tunavyosema kwamba ni west africa tunamaanisha nchi kama ghana kuna gambia kuna benin kuna Niger, nigeria kuna liberia burkina faso kuna senegal na kuna cote kunaio hizi hii vikoba ilitoka katika nchi hizi za west africa humu ndani mm. ya hizo nchi uh, ndo ambako hii aidia ilitoka lakini kama unavyojua bwana aidia ikiwa nzuri hata ianzie kwenye kijiji gani lakini ikionekana kwamba inafaa ikionekana kwamba ni nzuri kwa wanadamu inaweza ikawasaidia kuwatoa sehemu moja kapa ingine basi hicho kitu kinakuwa kina, kina spread sana yana unasema kama world fire kama moto wa kwenye majani makavu unavyotembea hiyo hii concept ya, ya vikoba haikubaki tu west Africa. no nonono ilikuja baadaye ikatembea ikatufikia mpaka sisi ambao tuko tanzania the east african hii bara la afrika na tukaichukua idea tukaipenda tukaimplement na tunaendelea nayo kwa hiyo ni jambo ambalo limeweza spread afrika nzima kwa hiyo uh, kwa maana ya historia hiyo ndo historia ya kwamba vikoba vilianzia wapi na tunasema walivyovianzisha walianzisha wanawake unaona a, na ilikuwa ni kama njia ya kuweza kujipatia economic uh, empowerment economic freedom kwa sababu wanaweka pesa pamoja alafu wanajikopesha wao wenyewe then wakijikopesha wanakwenda kufanya jambo fulani la kiuchumi ambalo wao wanaamini wakifanya itasaidia familia zao itasaidia jamii zao na mwisho wa siku nchi uh, zao zitakuwa zinaweza kuwa ku, na uchumi mzuri vikoba mara nyingi huwa ni uh, kuanzia watu ishirini na kuendelea unaona he, watu ishirini na kuendelea na zamani zile wakati vikoba ina, ina inaanza watu wana, wanaichukua kule kijijini ilikuwa ni inaendeshwa ina kwa namna fulani hivi ambayo kwa sasa hivi imebadilika ilikuwa inaendeshwa vipi kwanza fedha zilikuwa zinawekwa kwenye kwenye boksi kwenye metal box kwamba wanafanya kikao kila mwezi wanakutana hawa wana wana vikoba ambao wapo kwenye kikoba fulani wanakutana wakishakutana kwenye nyumba au mara nyingine kwenye sehemu watakaokubaliana pale kijijini wanakutana alafu wanatoa hisa wananunua hisa kwa mwezi huo then zinawekwa kwenye bosi zinahesabika ziko ngapi alafu wanaotaka mikopo wanakuwa wamejulikana na wao pia pesa zinatolewa kwenye zile boksi meto boksi box za chuma zile alafu wana, wanakopeshwa lakini pia wanakuwa na vitabu wanakuwa na mhuri wanakuwa mpaka na sio tu vitabu vya kawaida yani, inakuwa ni nakuwa books wanakuwa wanaandika nani kapewa mkopo kapewa lini riba ni nini rejesho la kwanza ataanza kulitoa lini na kadhalika kwa hiyo ilikuwa ni kabisa yani ni kama tu benki isiyokuwa na jengo kwa sababu wanakutana wanachanga wanatia kwenye boksi wamikopo wanapewa waliokuwa na marejesho wanatoa alafu ile boksi au ile sanduku linakuwa lina kufuli tatu kwa hiyo kufuli moja nayo kiongozi fulani and then I mean, funguo za kufuli moja funguo za kufuli nyingine funguo tatu hazikai na mtu moja zinakaa na watu tofauti na hata box pia halikai kwa yoyote ambaye ana funguo linakaa kwa mtu mwingine ambaye hana funguo kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa namna ya kuendesha vikoba wakati ule wakati zinaanza lakini baadaye kutokana na challenges naamini mtakuwa mmeona kwamba uh, watu kibao wakati kwenda kuvunja unasikia mwenyekiti wa vikoba amesema sijuu sanduku limeibiwa sanduku limepotea sijuu uh, walikuwa wanakutana depo kwani wakati mnaondoka kwenye mkutano mnakuwa mnajua funguo zimeenda na watu watatu tofauti na sanduku limeenda na mtu mwingine kumbe wale ambao wanafungua na sanduku wanawasiliana pembeni wanachama wa kikundi cha kikoba wanakuwa hawajui wanakwenda wanafungua wanakopisha na zile hela wanachukua tumeona hayo matatizo yakitokea kilimanjaro yakitokea pa dares salaam watu wakipata presha wakianguka kwa sababu ya ile shok wanakuja kuvunja alafu wanakuta pesa hazipo kwa hiyo watu wameanza sasa kuama kwenye huu utaratibu wa kutumia masanduku na wanaanza kutumia bank accounts au njia zingine za kuweka pesa kupitia mitandao ya simu na nadhani pia ni yapongeze mabenki na mitandao ya simu ambayo imekaa ikaja ikabuni ikabuni za kibenki ambazo zinaweza kuwasaidia vikundi kama kikoba kuna benki ambazo mnaenda mnafungua akaunti ya benki ya vikundi ama ya kikundi mnakuwa mnaweka pesa zenu kule mnapunguza riski ya pesa kukaa kwenye sanduku nyumbani kwa mtu nakuja kuambiwa kwamba sanduku liliibiwa waizi walikuja jana lakini waizi walivyokuja walichukua sanduku tu vingine vyote havikuchukuliwa hawakuchukua hata tv walichukua sanduku tu hapa mnakuwa mnachezewa mna mchezo kwa hiyo uendeshaji wa vikoba umeanza kubadilika na umebadilika kwa uzuri zaidi u, u, kuna hiyo security ya pesa kwamba tumeacha sasa kuweka kwenye masanduku maana hata ile kipindi u wanatumia masanduku ilikuwa mkitoka nyumbani mnaenda kwenye kikundi mkiwa na lile sanduku watu wanajua kwamba lile sanduku ni sanduku lenye hela kwa hiyo inawezekana sasa barabarani ikawa kweli kwa uhalali kabisa mmeibiwa watu wameona mna lisanduku mmebeba mnatembea mnaenda nyumba ya fulani mkafanya kikao sanduku likaporwa kwa hiyo siku hizi pesa zinakaa kwenye benki lakini hata namna ya, kuendesha uh, kwa namna ya vikao kwa sababu ilikuwa ni lazima wakutane mahali ni lazima wakutane kwenye nyumba ya mtu mmoja au kwenye sehemu waliokubaliana kama kijijini chini ya mti fulani ambao una kivuli kizuri na wamejengea vibenchi fulani wanakuwa wanakutana pale under the tree wanafanya mkutano wao pale lakini siku hizi mimi wanaviita modern day vikoba modern day vikoba vimebadilika sana watu hawakutani hata hiyo hiyo mara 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 moja kila mwezi hapana kama mimi nipo kwenye kikoba chetu ambacho hatukutani kabisa tuna whatsapp group na tuko busy tumejiria sehemu tofauti tunakimbizana na maisha kwa hiyo hatuna muda wa kukutana sana wao tunakutana angalau mara moja kwa mwaka kwa hiyo everything tunataka tufanye tunafanya kupitia group la whatsapp kama ni kikao kuna kitu cha muhimu sana tutaweka alarm saa 10 jumamosi tuaingie online tufanye meeting kwa hiyo hatukutani kila wakati na pia hatuweki pesa kwenye sanduku tunaweka pesa kwenye bank account na mkopo unaomba kwenye grupu watu wanasema ndio upewe na, lakini pia wanakuwa wameandaa listi ya mikopo kutokana na kwamba nani alianza kuomba

mata tunaenda kuvunjia kikoba zanziba hii um, miaka mitatu ya kikoba tumeteseka sana marejesho kununua saa sijui kueka jamii na mambo kama hayo ngoja twende sehemu tukajipongeze basi unakuta wae wamendzazanziba wamevaa nguo zinafanana wanafurahia siku mbili wanarudi dar kwa hiyo ni, ni ule usasa tu umeingia kwenye vikoba lakini bado ile kazi kuu ya vikoba iko pale pale ni kama siku hizi mabenki yametoka me, ya kidogo kwenye kazi zao unasikia wapo kwenye kwenye marathon unasikia mara marasopo kwenye nini yani vitu ni vingi kwa hiyo unaweza ukaona kama wametoka nje ya kusudi lao la mwanzo lakini hapana huo tu ni usasa ambao unabidi sababu pia huwezi mtu kukataa kubadilika ukawa so rigid Aa, lazima tujifunze kubadilika kwa hiyo wanakuwa ni kama usasa tu lakini ile kazi kuu ya, ya, ya kuwepo kwa benki bado ipo pale pale kwa hiyo hata kazi kuu ya kuwepo kwa vikobe bado iko pale pale kwamba watu waweke fedha zao pamoja and then hizo fedha wakopeshane kwa masharti na riba nafuu and then waende wakafanya maendeleo mbalimbali mbali ya kiuchumi waweze kujisaidia wao na familia zao lakini kufurahia na kuendesha na kunini tutafanya tofauti lakini kazi kuu iko pale pale uh, kwenye usimamizi wa vikoba hapa ndiko ambako kuna changamoto kubwa na vikoba vingi vinafanikiwa ama vinafeli kutokana na usimamizi lakini naomba niwakumbushe kwamba huo ndo ukweli wa kila kitu duniani Uh, kampuni yoyote unaona inafanya vizuri ukijaribu kuchunguza nyuma yake kuna viongozi wazuri lakini na ile ambayo pia inafanya vibaya ukijaribu kuchunguza unakuta nyuma yake kuna viongozi wabaya yani ambao pengine wanaweka maslahi binafsi mbele hawana elimu hawana ujuzi hawana weledi au kile kitu pia hata wakipendi kutoka moyoni kwa hiyo wanakuwa wanafanya fanya tu lakini pia hata kwenye uongozi wa nchi nchi itafanikiwa au itafeli kutokana na kiongozi aliopo kwa hiyo uongozi upo kila mahali mpaka kwenye ngazi za familia kuna familia mnaweza mkaona kama ni stable, inakwenda ina salama haimaanishi kwamba hapa uh, siongelei familia kuwa na hela nyingi sababu kuna familia zina hela lakini zimeharibikiwa ila namaanisha tu ule kama kipato ni kidogo yanakwenda hivi unakuja kukuta kwamba wale wazazi wawili wanashirikiana vizuri hata kama ni mzazi mmoja lakini anakuwa na nguvu au mara uh, akili so, nasisitiza kwamba usimamizi ama uongozi kwenye chochote kile ni muhimu sana kuhakikisha mafanikio otherwise unakuwa unapata changamoto vivyo hivyo kwenye vikoba bwana vikoba vinafeli vikoba vina au vinafaulu kutokana na usimamizi na kuna nafasi kuu tatu za, za uongozi katika vikoba kuna mwenyekiti sawa kuna katibu alafu kuna, kuna mweka hazina ukasema kama ndo muhasibu alafu kuna wanachama wengine of course, na hawa pia watatu viongozi wanatokana mule, mule na wanachama kwa hiyo ni vyema sana sisi kama wanachama ama wanakikundi wa vikoba tuwe tunahudhuria mikutano especially pale ambako hiyo mikutano inakwenda kuchagua viongozi lazima tuchague viongozi ambao watatusimamia vyema kwenda kuona kwamba tunatimiza lengo la kuwa kwenye vikoba kwa hiyo uh, kwa mfano mwenyekiti awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza watu mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia katiba kwa sababu pia vikoba huwa vinaandaa katiba yake unaona katiba simple tu kwamba katiba ni mwongozo ni vile ambavyo mnakubaliana mtakavyoendesha mambo yenu kwa hiyo wanakuwa na katiba yao kwa hiyo awe ni mtu ambaye ataheshimu katiba ni mtu ambaye ataisimamia na kuifuata hata ipindisha lakini ni mtu ambaye atakuwa na kauli yes, ya uongozi akisema kitu mnasema yes hapa mwenyekiti amesema. Kwa hiyo hata wale ambao wanataka kuleta mchezo, wanataka kuleta utani, wanataka kuleta masihara kwenye kikundi wanajikuta wanakosa nafasi hiyo kwa sababu tayari yenyewe uongozi hautaki hayo mambo. And then katibu awe ni mtu ambaye yuko active. Ni mtu ambaye awepo yuko aware na kinachoendelea kwenye kikoba kila wakati hapa msimu msimweke mtu mvivu msimu mtu ambaye anakuwa hayuko karibu na simu pengine wanasema wanapiga wanataka kuomba mikopo wanata, yeye hay yani awepo mtu fulani ambaye atakuwa yupo atakuwa present huyo mtuksabu katibu ndo anaendesha yani vikao viwelini tukutane sangapi nanikahudhuria ajenda nizipi takua ku nini tutajifunza nini kwa hiyo lazima awe ni mtu fulani yuko proactive wala hahitaji kukumbushwa kusukumwa anakifanya kitu kwa sababu ana uwezo lakini pia ana kufanya hivyo lakini mwingine ndo huyo uh, awe mwikahazina. Mwikahazina awe mwaminifu yaani awe mwaminifu hatoi pesa mpaka zimekubalika na wanachama zitoki hatishiwi na mwenyekiti wala hatishiwi na, na katibu sababu wakati wengine akiwa sio mtu strong sio mtu ambaye anatafutaama anaambiwa anazakanaambia na mwenyekiti hebu nipe milioni hapo ntarudisha mwezi ujao e, anakuja tena ah, niongezee tano kama atakuwa sio mtu ambae ana uwezo wa kumwambia mwenyekiti hapana hapa unakosea tayari una deni tulikupa mwezi uliopita haujalipa hata kidogo unataka tena katiba inasema hivi kwa hiyo awe ni mtu ambaye anaweza kusema no mtu ground akisema no amesema no na anafata sana katiba especially kwenye ule upande wa kutoa pesa namna ya kutoa mikopo namna ya kupokea hisa namna ya, ku, ya kutunza fedha kwenye hicho kipengele cha katiba inabidi kiwe mkononi mwake hata mwenyekiti akimwambia nini anarudi kwenye katiba anaangalia n lakini mwenyekiti kifungu cha pili kidogo A, S, G, b kinasema kwamba hii hela aitakiwi kutoka We rudi kwenye katiba mwenyekiti isome uone hata mwenyekiti alikuwa anataka iyoela pasipo kujua katiba akirudi basi nimeona asante kwaho awe ni mtu fulani ambaye anakuwa ni mwaminifu na anajua sheria za kikundi kuhusu fedha tukishakuwa naao watu watatu ambaye kila mmoja anajua majukumu yake kila mmoja anajua anatakiwa kufanya nini kwa kweli kikoba ni ngumu sana ni ngumu sana kushindwa kufaulu kwa sababu tayari unakuwa una kiongozi uh, imara au viongozi imara hiyo kwenye usimamizi actually, ni viongozi hao watatu watakavyokuwa kwa hiyo mkichagua viongozi wazuri basi mtategemea matokeo mazuri viongozi wakiwa wabaya naweza mkapata matokeo mabaya lakini pia nataka hapa, ni nilikuwa nataka niseme hapa nikikumbuka kikoba kimoja ambacho nilikpoginipo hicho kikoba kwa kweli kilikuwa kina changamoto kidogo kwenye mwenyekiti mwenyekiti alikuwa ni mama mmoja hivi yn uh, nadhani takuwa mna wafahamu watu wale watu wajuaji alafu wanaongea yani na wanaongea wakifikiri wanajua wanaongea nini lakini hawajui kwa hiyo kwa ile miezi mi, miwili mitatu kama mnakumbuka pale mwanzoni nilisema nimeshaikua kwenye vikoba viwili lakini kimoja nikaachana nacho hii stori ni kwenye kile ambacho nilibidi niachane nacho kwa kwasababu uh, toka tulipoanza kama baada ya miezi mitatu tulikuwa hatuna maelewano kwenye hiyo whatsapp group yani hakuna maelewano kila mkiamka asubuhi ni mambo lakini baadae kama wanachama tulivokuja kukaa nakuangalia kwa pamoja hapana sio kwamba tuna matatizo mengi kwamba hatuwezi kufanikiwa kusonga mbele ishu yetu kubwa ni huyu mwenyekiti mwenyekiti ndo anaetuvuruga yani mwenyekiti ana uswahili mwingi ana ubabe mwingi ana maneno mengi kila kiamka ameongea hivi wanachama mpaka tunafika mahali tunaongelea nini tena tukakubaliana kwa pamoja kwamba hatumtaki tena awe mwenyekiti wetu tukamtoa na ye tulivyomtoa alikasirika yani kwa nini tumemtoa kwa hiyo naye akasema hataki tena kuwepo kwenye kikundi basi tukampa fedha zake kidogo ka mechanga tulianza kugombana pale mwanzoni kaisa hata michango ilikua sio mingi tukampa pesa zake na tulikuwa tumempa mkopo fulani mdogo tu akagoma yeye kutulipa lakini kuchukua sababu kuchukuatutata mwenyekiti mpya akaendelea na yule katibu pamoja na mweka hazina wakajaribu kumbana yalikuja, akalipa, alafu tukaendelea lakini baada tu yakumtoa yule mwenyekiti yani lilitulia nilikuwa nawambia grupu lilikuwa linawaka moto kila asubuhi yani mkiamka ni vururu vuru. lakini tulivyokuja kumwweka mwenyekiti mpya mwenyekiti mwingine yani utulivu ulirudi maelewano yalirudi tukaanza kuongea lugha moja tukaanza kuona kabisa tumetoka wapi tupo wapi na tunaelekea wapi na tukagundua kumbe tatizo ilikuwa ni mwenyekiti kwa hiyo ndiomana nasema jamani satms woloto ambao mnakuja kwenye vikao siku ya kwanza mnaona wanaongea sana mnafikiri wanajua ndo mnawapa uongozi hapana inawezekana kuna mtu mahali ametulia haongei sana lakini ndo akawa na hiyo karama ya uongozi na akaja akawasimamia vizuri kwa hiyo ni kuwa na busara kama wanachama na pale mnapoona kiongozi fulani anawakwamisha hakuna haja ya kuchukua muda mrefu mnasema hatuna imani naye mnamtoa mnamweka mwingine ili maslahi ya wengi yaende ya na sio tu kumfeva mwenyekiti abaki hapo na akati naona kabisa yeye ndo anaezamisha meli naomba niseme kwamba uh, vikoba havina mifumo uh, rasmi sana ya uendeshaji uh, angalau kipindi kile wakati wanatumia masanduku palikuwa panapaka hiyo kukutana kwamba mikopo haitoki haitoki nje uh, haitoki kwa wanachama pasipokuwa wamekutana kwa hiyo wa palikuwa hakuna ruksa ya kufungua sanduku mpaka mwwe mmekutana wote sehemu moja na hiyo ni mara moja kwa mwezi mnapokuja kufanya vikao mnavyokuja kupata elimu mnapokuja kupata uh, kupata kuweka hisa ndo sanduku linafunguliwa angalau palikuwa panajulikana kwamba ni mara moja kwa mwezi tutakutana pesa ziko kwenye, kwenye, kwenye sanduku funguo zinakaa na watu watatu tofauti sanduku linakaa na mtu mwingine tutakuwa tunaelimishana tutapeana changamoto za kibiashara unajua huo ni mfumo japo inawezekana ikawa labda hauko documented mahali wala sio sheria lakini ndo mkishaamua kitu fulani kwa mnakifata basi huo ndo mfumo wenu lakini um, Naweza nikasema mifumo yake si rasmi sana. Na baada ya watu kuja kuachana na vikoba basi mfumo wenyewe ukabadilika kwamba tunaeka pesa benki, labda utaomba kutoka kwenye kikundi, kwenye group, kwenye WhatsApp group la kikundi wanachama wakisema yesu utapewa mweka hazina ataenda benki au kama tuna sim banking tutakutumia kwa simu, tutasema kwenye group kwamba fulani kapewa mkopo wake leo ili watu wajue tarehe tare ya mkopo kuto, kutolewa na tarehe ambayo mtu anatakiwa kurudisha na mambo kama hayo. Kwa hiyo nasema mifumo yake ni mifumo ambayo haiko rasmi lakini ni mifumo ambayo inakubalika na, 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 wale, na wale wa wanachama inawezekana ikawa ni mifumo ambayo haiko rasmi ukitazama kwa levo ya nchi labda au levo ya asisi, kwa ama watu wengine wa nje lakini mifumo ni rasmi sana kwa wale wana kikundi wenyewe kwa sababu ndio ndo hivu. na mara nyingi mifumo tu ni e, ela tunawekaje tunapataje mikopo tunafanyaje marejesho tunatumia njia gani ya kuhifadhi pesa zetu mikutano tutafanya vipi viongozi wetu ni kina nani alafu besikali tumemaliza na, na pengine ambao bado wanaendelea ku ule mfumo wa zamani basi watakuwa pia na ile ratiba atbratiba ya kuweza kufanya elimu kwa sababu msingi pia mzuri hata kile wakati vikoba vinaanza ilikuwa kuna ule msingi wa kujengeana uwezo kwa hiyo wanavyokuwa wanakutana aidha kwa wiki mara moja kwa sababu zamani walikuwa wanakutana sana na walikuwa wanakutana sana kwa sababu hata kuna hizi ngo ziliamua ku baada ya wananchi wenyewe wa west africa kupenda na kuanzisha ngo I anaamini mean, na kuanzisha vikoba kuna baadhi ya NGO walizio waliona hiyo concept ya vikoba wakaipenda wakaamua kuichukua na wakaamua kuwasaidia sasa hawa wananchi wa, wa nchi uh, wa, wa mbalimbali za Afrika ambao walikuwa wanapractice vikoba na moja ya kitu chakokuwa nakifanya ni kuwapa elimu kwa hiyo walikuwa wakakutana mara moja kila wiki na walifakuwa wakakutana kazi yao kubwa ilikuwa ni kujengiwa uwezo kumbuka kule vijijini kuna walio ambao hata wanajua kusoma na kuna ambao hawajui kabisa hata kusoma kwa hiyo ilikuwa lazima wa tane waelimishwe waambiwe vikoba ni nini kitakuwa kinafanyaje kazi unakopaje kwa nini ukope unaenda kufanya nini kutunza kumbukumbu utakavyokuwa unarudisha kumbukumbu ya biashara yako wanawekaje yaani mambo yalikuwa ni mengi hiyo ilibidi mikutano iwe ni mingi waende wakajengiwe uwezo na wakati mwingine kuna vikoba ambavyo vilikuwa vinaanzishwa na sio kwamba watu lazima wakopeshane pesa watu wanakuwa wanakopeshana hata ndama unapewa ndama unaenda unamlea ndama unamtunza anakuwa mkubwa anapata ndama mwingine Una, unachukua mnampa mwingine yani hivyo kwa hiyo unakuwa unapata uwezo wa kuuza maziwa unapata hela kutokana na kuuza maziwa kuwa na ng'ombe labda kufanya mambo mengine na kuwa na ng'ombe unapata mbolea na nini yani vitu ni vingi kwa hiyo kipindi kile walikuwa ni typically ule uchumi ambao unaonekana kwamba labda umechukua hela umeenda ume, ume, ume bustani ya mchicha unapeleka mchicha sokoni au umeenda umefuga kuku unauza mayai unaona basi kwenye wakikutana kama hizi ngo zikija zinawatafutia mpaka na masoko namna ya kuweka mayai vizuri kupake. kama ni kwenye ndoo fanya hivi asivunjike eh? kuna mgawa fulani huko mjini pale kwenye senta ya kijiji watakuwa kijj wanachukua mayai yani ilikuwa inabidi wasaidiwe ile toto uh, iweze kupatikana lakini kwa sasa hivi ya kisasa mimi nikiomba ila kwenye kikoba changu wala mtu ajui naomba gani nimepewa mkopo kama nitaenda kujenga nyumba kama kulipia ada ya mtoto kama nitakwenda kufanya nini mimi ndo kukutana sana kuelimishana lakini zamani walikuwa wanafanya sana elimu ili kusudi kuleta kweli ile true impact na nafurahi kwamba NGO baadhi waliona kwamba kwa kweli hawa watu hawawezi kwenda wenyewe na hata katikati yao wanatofautiana elimu lakini bado elimu yao si kubwa kwa hiyo waliona waingie pale katikati walete hiyo financial literacy walete marketing wafanyaje marketing waambie masoko hata kusindikia vyakula unasindikaje kwa afya visije vikamzuru mtu ambaye anaenda kula eh unasindikaje unafanyaje packaging visiharibike mapema kama ni mangopiko kama ni jam kama ni peanut butter kama ni siyani unafanyaje siagi yako iwe bora isiharibike ifike sokoni bado ikiwa fresh kwa hao ndo walipewa elimu za namna hiyo kipindi hicho lakini wana sema vikoba vimebadilika yamkini kijijini bado watakuwa wanaendelea na hiyo modo lakini hata sisi watu wa mjini tulichukua hiyo modo ya vikoba lakini tunaendesha tu kitofauti kwa kununza ukasema hata mfumo wa uendeshaji wa vikoba vijijini umetofautiana na mfumo wa uendeshaji wa vikoba vya mjini unaona vya mijini na mijini hapa tunaona kuna vikoba vya watu waliomaliza shule pamoja vikoba vya mtaani kuna vikoba vya kanisani vikoba vya maofisini vya, vya yani vikoba vipo sema tu havina ule mfumo rasmi sana wa uendeshaji na unatofautiana eneo na kwa eneo kijijini na mjini eh? labda vya mtaani na vya wadada ambao wamesoma haviwezi kuwa sawa unaona yani kuna matabaka kutokana na kwamba wana kikundi wenyewe ni watu gani wao ni wa, gani kuanzia kipato uwezo wa kipato mpaka uwezo wa kielimu basi wataendesha tofauti wao wanavyoona inafaa kwahiyotuezi tukasema kuna mfumo mmoja na mfumo rasmi wa kuendesha vikoba kuna tofauti kubwa sana kati ya vikoba na sacos naenyewe ni ni ushirika wa akiba na mikopo yani, ile kazi kuu naweza nikasema kazi kuu ya benki kazi kuu ya vikoba na kazi kuu ya sakos ni ile kwa sababu wanadili wana na kukusanya kukusanya pesa na kutoa mikopo japo pesa za za kwenye vikoba na sakos tunasema abda ni hisa tukasema ni hamana na kadhalika lakini ukija kwenye kwenye kwenye, kwenye benki unakuta ni hamana tu kwamba zile na mara nyingi uwezusemada leo unanunua hisa isa, isa kumi alafu baadaye huje uzikopee kama kwenye vikoba na kwenye sacos kwenye ukinunua hisa kwenye mabenki ni unanunua ili uwe mwekezaji uwe mwana hisa lakini sio kwamba utatumia hizo kupata mikopo kwa hiyo kuna vide vidogo vidogo lakini mwisho wa siku ile pesa inakwenda kufanya nini ndo hiyo hiyo kwenda kuweka akiba tuwe na hiyo ila deposit alafu tutoe mikopo kwa wale wanachama lakini sako naweza nikasema ni kama vikoba vilivyochangamka kwa maana kwamba sakos pia lengo lake ni kuinua wanachama kiuchumi tunapeana elimu sana yani sakos ukiwa na sakos ambayo iko vizuri wanakuwa paka na program ya kutoa elimu wanakuja walimu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja wanafundisha wanachama kuhusu pengine kujiananda kustahafu namna ya kufanya biashara kwa, kwa usahihi kuweka kumbukumbu namna ya kuwa na mental health usije ukap changanyikiwa kashindwa kuendesha maisha vizuri. Yaani kwa kweli tumesheheni mafunzo. Mimi pia ni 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 ni, ni mwakamu mwenyekiti wa TCRSA Coast Limited lakini pia ni mwanachama lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya fedha mipango na malalamiko ya wanachama. Kwa hiyo na, yani naona kabisa nikiwa ndani kwamba kuna tofauti kubwa sana isipokuwa ile shughuli mama inafanana. Na tofauti yake kubwa ni hata katika uendeshaji. Sako siko rasmi, sako siko rasmi zaidi. Sako zinakuwa zi na wafanyaka Kazi, inakuwa na, na ofisi kabisa inakuwa na wafanyakazi kuanzia meneja wa sacos alafu kunakuwa kuna afisa mikopo wa siku hizi wanatumia mpaka mifumo kunakuwa kuna mtu wa it watu wanaomba mikopo online kwenye mifumo yao yani wale ndo wako rasmi kwelikweli kweli. kuna mpaka ukaguzi wa ndani ukaguzi kutoka kwa wanaokagua hesabu kwahiyo unakuta tunafunga hesabu wakaguzi wanakuja wanakagua wanatoa tunapata hati safi au kama kuna ambao wanakuwa wamekosea wanapata hati chafu tunasimamiwa pia na mrajis eh, wa, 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 wa maeneo kama sisi tuko chini ya mrajis wa ubungo kuna wamegawana wa, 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 wa kirijen yani hiyo saos iko rasmi na mpaka ina sheria yake sheria ya ushirika unaona nampaka kuna kanuni za sheria lakini ukija kwenye vikoba hatuna sheria ya vikoba tanzania lakini tuna sheria ya sarkos. na sarkos ni, ni, ni very serious kwa sababu uh, kama hivyo kuna paka menedja, kuna bodi bodi ya, ya wasimamizi ambao wanachaguliwa kwenye mkutano wa mwaka wa wanachama wana, wana, wanaomba, wanaomba kuchaguliwa na wanapigiwa kura na nakepo pale ambayo inakuwa inasimamia utendaji wa sacos kwa kufanya ile oversight kwamba wale walioajiriwa meneja afisa mikopo mwasibu wanafanya kazi yake kuna documentations, kila mwanachama ana faili lake unavyoomba mkopo unaweza kupewa, uh, unapewa mkopo faili lako linaonyesha watu wanakopeshana mpaka milioni mia milioni sabini kuna saos iko mbea watu wanakopeshana mpaka 15 billion watu wanaenda kukopa kwa hiyo kwenye vikoba mikopo inakuwa sio mikubwa kwa kiasi hicho mamilioni mia ni vikoba vichache kwenye mabilioni sio hakuna hata naweza nikasema lakini kwenye sakos kuna sakos iko mkoani mbea watu wanakopeshana mpaka 15 bilioni ni sacos ya wafanyabiashara wa mbea kwa hiyo kuna utofauti ya uendeshaji kuna utofauti kwenye urasmi urasimishaji wake lakini kuna utofauti hata kwenye financial capacity sacos zina uwezo mkubwa wa kifedha niye nadhani mtakuwa mnajua kuna urasaos kuna tanesco kuna, kuna kuna ngome sacos yale ni masakos makubwa yanatoa mikopo mikubwa sana kwa wanachama wake huwezi kulinganisha na vikoba huu ndo utofauti mkubwa kati ya vikoba na uh, vikoba vinasaidia sana wananchi kiuchumi uh, kwa sababu kwanza wale ambao hawajafikiwa na huduma za kifedha wanapata mahali pa kwenda kupata huduma za kifedha ama huduma za kibenki na ile pesa ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kaona nimi nitembee mpaka wapi nikaike tu kumi na tano sasa anapata sehemu nzuri sehemu salama sehemu yenye viongozi wazuri kwa kwenda kukusanya pesa zake ndogo ndogo unaona hiyo una. anapata sehemu ya kukusanyia pesa zake ndogo ndogo ambazo kwa wakati mwingine pasingi kuweko na vikoba pengine angeweka ndani zikaibiwa angempa ndugu amshikie wa akazila wakaishia kugombana angeziweka waka wapi yaani anakuwa hana sehemu salama lakini vikoba vimekuja kutoa ile kwenye mabano kama huduma za kibenki hivi kwa wale ambao wanashindwa kupata hizo huduma na wapo wengi tu uh, tanzania tukiamua hata kutafuta kuta ile taarifa ya, ya ripoti ya fsdt ya mwaka jana tutaona hizo statistics zipo hiyo wale ambao wanakuwa hawafikiwi then na hizi huduma

hata siku zingine ukienda kwenye hizi community banks zingine mzo ukapata zakamkopo unajua kwa sababu umetunza good uh, business records lakini pia sehemu kubwa ambayo ni muhimu zaidi ni upatikanaji wa mikopo wanaweza kupata mikopo sasa ambayo mikopo wakati mwingine tunajua kabisa kuna disadvantage mbili kwanza riba ni kubwa kwenye hizi taasisi zingine lakini kwenye vikoba riba tunaamua sisi wenyewe jamani tuendeni na10 kila mkopo ndio jamani tuendeni na5 tutakavyoona kulingana na hali zetu za kiuchumi lakini for sure huwa hatutaki tupewe mikopo ya yenye riba sifuri kwa sababu lengo pia ni kutunisha ule mfuko wetu tupate faida tunapokuja kugawana tugawanye kina kitu ambacho kinatosheleza kitu ambacho ni toshelevu kwa hiyo of course tunapanga riba nafuu lakini kwenye taasisi za U, za, za fedha zingine mnazijua riba zao ni kubwa lakini kingine masharti ni wewe tu uwepo uwe ni mwanachama wa kikoba fulani hatuna masharti makubwa magumu uwe tu mwanachama wa kikoba lakini hautaambiwa autaambiwa ile hati ya nyumba watu wangapi wana viwanja vyenye hati tanzania huanze kuambiwa sijui leta kadi ya gari mtu hata gari yenyewe hana kadi anatoa wapi na kama mtakumbuka pia fsbt ripot ilisema siuu kila tanzania ana hati ana hati ya, ya, ya kiwanja au hati ya nyumba watu wengi wanaishi kwenye nyumba ambazo ni za kwao lakini hawana hati kwa hiyo inapunguza masharti magumu inapunguza vigezo vigumu na riba kubwa hiyo mwananchi anapata mkopo kwa masharti nafuu na riba nafuu manaake anaweza kuendeleza biashara yake anakuwa hana marejesho makubwa anakuwa hana marejesho ya kumlima utulivu marejesho ya kumpa stress marejesho ya kumpa sk marejesho ya kumpa pres zinaongezeka mtaani bp ziko juu watu wana marejesho watu mpaka sm hawafurahii hata matendo ya ndoa wanandoa wanalalamika yani mke wangu mimi nikimgusa tu tunakambia usiniguse mimi nafikiria rejesho yani ndoa zinavunjika matalaka yanakuwa mengi kwa sababu ya hii, hii mikopo ambayo inakuwa samtimes ni kausha damu mingine inakuwa ni riba kubwa lakini kwenye vikoba tuna riba ambazo ni riba stahimilivu, riba ambazo zinalipika na riba ambazo haziji kula faida yote ya biashara. Lakini kingine pia wana ile check and balance, unaulizwa okay unakopa, ukafanye nini? Kwa mfano tukirudi kwenye vile vikoba vya kijijini, mimi nataka nikanue ngombe, wanafatilia. Kweli ngombe ulinunua eh, ndama ulinunua, kweli umeenda kununua vifaranga, umetotolesha, kweli unafuga kuku. Na kama kuna mtaalamu kwenye kikundi atakwambia nono ili banda hebu lipandishe kidogo. Hawa ah, kuku wapendi baridi fanya hivi unapata free business consultation ambaye kimtaani ungelipia lakini wanachama kwa wanachama tunawezeshana mpaka kielimu kwa sababu mi nimefuga miaka kumi wee ndio unaanza kufuga leo of course mi na experience nitakwambia fanya hivi fanya vile kwa sababu lengo letu fungamano letu ni kunyanywana kiuchumi kwa hiyo hiyo ndo unayopata sana kwenye vikoba mathalan ukienda kwenye taasisi za fedha ukachukua mkopo hakuna naye jali ulienda ukafanyaje uli we utakuja kukutana nao wakati wa marejesho lakini huku tunakufuatilia tunajali tunataka tujue tunasema vipi ndugu yangu mi nimepokea oda ya kuku mia bil wd mimi na kukumia tu naweza nikapata mia kwako automatikali umepata masoko kutoka kwa nani kwa mwanakikoba mwenzako na mambo kama hayo kwa kweli hayo ukiyajumlisha then inakupa uhalali kabisa kwa nini vikoba viendelee kuwepo kwanini vikoba viendelee kuheshimiwa na kila mtu kwanini vikoba viendelee kupewa mazingira mazingira rafiki yakuweza kuoperate na kama nikusimamiwa basi tu kuhakikisha kwamba viongozi wanakuwa ni kwa imara lakini pesa zikae kwenye mabenki au zikae kwenye mitandao ya simu kama nilivyokusha kusema mabenki mengi siku hizi yana akaunti za vikundi kwa hiyo kwa kweli vikoba mimi binafsi nakipenda navipenda sana vikoba mno kwa kumalizia nilikuwa naomba niwashukuru sana sibuka fm lakini pia niwakaribishe sana watanzania kwenye taasisi yetu inaitwa finance tupo kwenye mitandao yotu ya kijamii kwenye instagram kwenye tiktok toka kenyeyaeenda kusubscribe tutafuteni kule tumeweka mawasiliano yetu tupigieni kama mna kikoba tuwasaidie namna ya kuendesha kwa manufaa kama hamna namna gani mtaweza kuanza lakini mimi binafsi ni mwanakikundi uh, wa vikoba toka na 15 na vimenisaidia sana nadhani siku nyingine sibuka inabidi uandae kipinde tuongelee tu, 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 tu kuhusu shuhuda watu wapate shuhuda za vikoba watu wawasikie kutoka kwa wale ambao wamenufaika wanasemaje kuhusu vikoba mi nitakuwa mstari wa mbele kutoa ushuhuda kwa sababu vikoba vimenitoa bwana vimenipa jeuri mjini nashukuru sana na vikoba viheshimiwe na kila mtu asante